Kangwana, kumbuka taarifa hizi pia unaweza zipata kupitia wavuti wetu wa www.kangwanamedia.co.ke. Tuzamaji, tunaanza na taarifa kutoka kwa mfumo mpya umilisi wa elimu wa CBC ambapo sasa umeendelea kuibua hisia nyingi mno. Kuna baada hii leo sasa tunatumia nambari ya rafa 0710684724 tukiuliza kwamba je, maoni yako ni gani kuhusiana na mfumo huu mpya wa elimu umilisi wa CBC. Tukisonga mbele ni kwamba sherehe ya kusherekea matukio wanafunzi waliofanya darasa la nane mwaka jana inaendelea hivi sasa kwenye shule ya kibinafsi ya msingi ya Olimpiki iliyo kwenye kaunti ya Kisii. Mwanahabari wetu Annette, sijui iwapo unanipata vizuri, fahamisha mtazamaji yale ambayo yanaendelea. Now, shukran sana Charles Kangwana. Sasa hivi niko katika shule ya msingi ya Olimpiki iliyo katika gatuzi ndogo la Nyamachi, ambapo sherehe ya kusherekea matokeo ya darasa la nane mwaka jana inaendelea. Kwa umbali tu, wazazi, wanafunzi, walimu na wageni kadhaa tayari wamefika hapa kwa ajili ya hii siku kubwa. Kumbuka, matokeo huleta mvuto kwa watu wengi, na sio matokeo, bali matokeo bora. Kwa umbali tu, mkurugenzi wetu wa shule labda aweze kutujuza mengi kuhusu sherehe kubwa. Habari mkurugenzi, naomba utueleze kuhusu sherehe itakavyokuwa siku ya leo. Asante sana mtangazaji kwa kunipa nafasi hii, na mimi nataka kuwakaribisha sana wageni wetu ambao wamefika katika shule ya Olimpiki. Sherehe zimeanza vizuri na naona kila kitu kinafana, na wakaribisha sana wote ambao mmefika, mjisikie nyumbani, tuone yale ambayo yatajiri katika shule yetu. Asanteni sana. Naam, asante sana Charles Kangwana. Tulivyosikia kuwa sherehe itakuwa nzuri sana, labda kila mtu atajifurahisha sana. Ningeweza kuomba kuwa muwe na wiki siku nzima. Asanteni. Jina langu ni Annette Nyambani. Na asante sana mwanahabari wetu Annette kwa taarifa hiyo. Ni kwamba tutarejea tena kwake tuarifu mengi zaidi wapo kutakuwa na lolote. Jua sasa ushirikiano baina ya washikadau wote katika sekta ya elimu ndio pekee utaendelea kuboresha matokeo. Mwanahabari wetu Ezna, taarifa kamili. Ukiona dialea, jua vimeu. Matokeo ya kumezewa mate kutoka kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya kibinafsi Olimpiki yamewavutia watu wengi. Mwalimu mkuu wa shule ya Olimpiki anayetajwa kuwa The Wilter Oseko ameomba ushirikiano kutoka kwa wanafunzi, wazazi, walimu pamoja na washikadau wote wa elimu ili kuboresha zaidi matokeo hayo. Nikiripotia Kangwana Media, langu ni Ezna Biringi. Sana taarifa nzuri kabisa kutoka kwa Ezna. Tukisonga mbele na taarifa nyingine kuhusiana na ujio aliyesema kuwa tumbo kwanza mengine baadaye hakukosea. Sasa shule ya Olimpiki imehakikisha kwamba wanafunzi wao wanapata shibe bora na sio bora shibe. Mwanahabari wetu Davis ripoti hiyo. Wili ujio wa chakula sima kifani. Usimamizi wa shule ya Olimpiki tunaendelea kuweka juhudi za kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapata chakula kizuri kila siku. Jumapili hadi Jumamosi furaha usoni kwa wanafunzi ni ishara tosha kuwa wanapata chakula bora na sio bora chakula. Mfano wa vyakula vinavyoliwa mshuleni ni kure, mandazi, wali, nyama, madondo na kati ya vingine vingi. Nikipotea Kangwana Media, jina langu ni Davis. Asante sana mwanahabari wetu Davis kwa ripoti hiyo. Tukisonga mbele sasa ni kwamba shule ya Olimpiki kando na masomo imekuwa ikifanya vyema kabisa katika upande wa tamasha za muziki. Mwanahabari wetu Mirabel na taarifa kamili. Naam. Michezo ni miongoni mwa mtaala wa ushirikiano yani core curricular activities. Kando na matokeo mazuri ya mitihani, shule ya Olimpiki imekuwa ikifanya vizuri katika upande wa tamasha za muziki.
Washindi katika mashairi kwenye mkoa wa Nyanza wanatarajiwa kuelekea kiwango cha kitaifa kaunti ya Nyeri tarehe 11 mwezi huu. Nikiripotia Kangwana Media, ni Temirabel Kerubu. Tukisonga mbele sasa, ikiwa ni kwamba ushauri ni muhimu sana, na tunatakia mema wale ambao watakaoelekea katika mashindano hayo ya kitaifa kwenye kaunti ya Nyeri. Kwenye ushauri wa siku, mwanahabari wetu Saspita anatupatia. Aghalabu tuna marafiki katika maisha yetu, lakini je, wajua marafiki hawa ndio wa kwanza kuchukizwa na hatua zetu? Kuwa makini wakati wa kuchagua rafiki katika maisha yako. Asiwe bora rafiki bali awe rafiki bora. Jina langu ni Daniel Suspita na watakia siku njema. Asante sana marabari wetu Suspita kwa ushauri ambao unafaa zaidi. Na walisema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ulipoanza na neno utamalizia kwa neno. Chunga sana usimalizie mwili. Mwanahabari wetu Vivian Sile anatupakulia neno la siku. Neno la siku ni Mathayo 7:7. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Usikose kujituma, ipo siku. Nikiripotia Kangwana Media, niite Wibian Sinara. Asante sana mwanahabari wetu Wibian. Mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, kutoka kwa usimamizi wa shule ya msingi ya kibinafsi ya Olimpiki, kufikia hapo natamatisha taarifa hizi. Kumbuka pia unaweza kutufikia kwenye mitandao ya kijamii @Kangwana Media, kwenye mtandao wa Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, bila kusahau mtandao wa Twitter. Jina langu ni Charles Kangwana, na hakikisha basi unajituma. Tulivyopewa ushauri kutoka kwa Suspita, marafiki zangu, hakikisha wawe noma. Na sina ziada kufikia hapo. Kwa heri kwa sasa. Wapi makofi ya